Naitwa Veronica Angelus Mapunda, kama wengi ambavyo mmenifahamu. Ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watatu ya Mr. and Mrs. Angelus Mapunda ya mjini Dodoma. Lameck, Silas, tunafanya kazi pamoja, so obviously tumekutana ofisini. Nakumbuka alikuwa tulikuwa marafiki, tena marafiki wazuri sana. Shida yake, shida yangu, shida yangu, shida yake. Sisi nakumbuka tangu TV1 inaanzishwa, sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuwepo pale na tupo kipindi hicho ambacho tulikutana. Kwa katika kule kukutana tukawa kama marafiki. Yalikuwa rafiki yangu, mimi rafiki yake, shida yake, shida yangu. Stress zake zote anakuja anamwagia mimi na mimi shida zangu zote anamwagia yeye. Kwa hiyo tukawa tunafahamiana kila kitu. Yaani akija akikosea huko akafanya siyo kitu gani wa kwanza kuja kunifuata ni mimi. Alikuwa hana mtu mwingine. Muda wa kula ni mimi. Muda sijui wa kwenda sijui kutembea ni mimi. Alikuwa hana rafiki. Yaani mimi ndo nilikuwa rafiki yake. Kwa hiyo tangu tunaanza TV1 tulikuwa hivyo. Tumeenda baadaye tukaona ikafika kipindi sasa tunafahamiana vizuri na mimi namfahamu vizuri, tukajikuta kwamba sijui nini kilitokea lakini tujikuta katika mahusiano. Ya tukaenda katika mahusiano, tumeenda ikafika kipindi sasa yani tulikuwa karibu sana. Kwa hiyo yani hata huyu mtu hawezi kwenda tena mbali ya mwenzie, akaona sasa kwa nini hata tusiungane tukakaa pamoja nini. Sasa mimi na yeye ni watu wa utani sana, tunataniana, tunacheka. Kwa mimi hata hivyo niambia hivyo najua tu ni katika ule utani wetu wa kila siku. Basi akasema hivyo. Sasa mimi kuna kipindi nilikuwa nimeenda Mbeya kikazi. Akaniambia mimi nataka ukianza kurudi Mbeya upitie Makambako uje umsalimie mama. Nikamwambia sasa utamsalimiaje mama hata mimi nitakuja kama nani? Akaniambia mimi ninachotaka sasa hivi nataka tuishi pamoja. Unajua hivi tunavyokaa huko kwako mimi kwangu yani nahisi kama yani kuna muda natamani tu muda wote tu tunaishi pamoja. Kwa hiyo unaonaje kama tukaoana? Mimi nikajua kwanza utani. Akaniambia basi mimi nikitoka huko napitia Makambako. Haya. Mimi nimetoka zangu Mbeya nifika hadi Makambako. Unajua yeye alisema atakuja Makambako. Kwa hiyo nijue nitaonana naye pale afu huyo niishie. Nafika pale akaita twende kwa mama. Akasema jamani tena mama. Haya, kabili nikaenda kwa mama, nikamsalimia. Basi, yani kuanzia hapo ndo nikaanza kuona, kumbe huu sio utani, ni kweli. Haya, hebu ngoja tuone. Basi, natoka hapo, tukarudi nyumbani, tukarudi da, kama kawaida. Tukakaa, akaniambia sasa nataka kwenda nyumbani, niambie wazazi. Basi, na mimi nikaambia wazazi, nikaona huyu anaenda. Lakini hizo shughuli zetu tunafanya, mimi na yeye. Yeye mwenyewe anajua kaa, yani wote kaa, tukaa utani hivi, yani kaa. Hivyo tunaenda tu huku twende haya hivi. Basi mwisho wa siku ndo kama hivi leo hii. Tuko hapa tumewakutanisha umati wote huu mpo humu ndani. Yeah, kuja kusherehekea na sisi. Kimahusiano kiukweli sisi tulijikuta tu. Yaani hakuna mtu afu kingine unajua kwa mfano ofisini. Tulikuwa tumezoeana sana. Kwa tulikuwa tuko pamoja. Yaani kila muda tuko pamoja. Kwa hata ofisini walikuwa wanatutania sisi wapenzi. Kwa hiyo utasikia wewe mmewako hivi na hivi, yaani hizo ni kauli ambazo tulikuwa tunatenena kabla hata hatuna mahusiano. Kila mtu wewe mfuate boyfriend wako hivi na hivi, wewe boyfriend wako yaani kutokana na ule ukaribu ambao tulikuwa naye, huyo ule ukaribu boyfriend. Basi baadaye sisi tukajikuta tumekuwa pamoja, lakini bado still watu wakawa wanaendelea vile vile na utani. Wewe boyfriend wako wewe hivi, watu wanaendelea na utani, lakini watu wanajua bado wanatutania, lakini wenzao sisi kumbe tayari. Nilimwambia mama, of course. Niambia mama kuna nimepata mchumba anataka kuleta mahari. Anataka kuleta barua, anapelekaga barua kwanza. Lini mtakuwa nyumbani walete? Kwa sababu mimi ilikuwa haraka kwa sababu yeye alivyoambia nyumbani kwao akasema haya basi fanye hivi tuharakishe twende mwezi fulani haya. Kwa mimi nikamwambia, wakasema sibi basi tutajua lini nitakuwepo tutakwambia. Wakaniambia siku fulani. Of course walifurahi sana kwa sababu kwanza mimi ndo msichana peke yangu kwetu. Kwa hiyo wakaona haya binti yetu sasa hivi naye amepata mwenza, anaweza kuanza maisha yake. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema, walifurahi na walipokea kwa mtazamo chanya sana. Nashukuru kwa hiyo. Kwa vile nilikuwa Dar es Salaam afu walikuwa wanaenda kupeleka hiyo barua walikuwa Dodoma. Kwa hiyo ikabidi nimpigie simu nimwambie mama kuna hichi na hichi na hichi. Mama akasema sawa, kitu kizuri. Kwa hiyo anakuja lini? Nikamtajia,
Asema haya basi ngoja tuangalie ratiba zetu, akaangalia akasema waje siku fulani. Nashukuru nilipowarudisha ujumbe. Kweli wakaenda. Tulichukua tu hii kwa sababu tulikuwa karibu sana, tulikuwa marafiki sana. Ananijua nje ndani, namjua nje ndani. Najua kila kitu. Najua akikasirika ni hapa yuko hivi. Najua akichukia hapa yuko hivi. Najua akiwa na stress, najua jinsi ya kudili naye kwa sababu hivyo vitu vyote nilikuwa naviona wakati wa urafiki. Sawa, kwa na vitu vingi nilikuwa namsaidia kusolve kipindi cha urafiki. Kwa najua kabisa kila kitu kuhusiana na huyu hivi na hivi na hivi. Afu tukajikuta ile tuna mapenzi kabisa, ile tuna upendo. Yana upendo na mimi na upendo kwake. Yaani tatizo langu mimi atakavyolibeba yeye. Ni kama yeye analibeba kuliko hata mimi ambavyo nimelibeba. Analibeba kwa ukubwa sana. Na mimi mwenyewe akiwa na shida, ninavyoichukua ile shida yake naichukua kwa ukubwa sana. Hata tukajikuta kwamba at least naona kama tunaendana. Vitu vingi, afu vitu vingi tunaendana. Yaani tabia nyingi tunaendana. Ndio maana hata ofisini walikuwa walianza kututania hivyo tangu siku nyingi. Sababu vitu vingi kama tunaendana. Kiangalia wote mamodo. Yeah, za vitu kama hivyo. Lameck hapendi uongo, kwanza kumdanganya. Alafu ni mchunguzi sana. Ana chunguza vimaneno vidogo vidogo. Yaani kama ukitaka kumdanganya inabidi uwe mjanja. Wewe ukimdanganya kidogo tu kashakushika. Akikushika hiyo kasirika yake. Ni anakasirika. Yaani anajua ni ana hasira kwa kweli. Kwa hivyo vitu ambavyo nimeshagundua na nimeshajua namna ya kuendo naye. Ndio maana mpaka leo unaona bado nipo naye. Sababu ninajua jinsi ya kuendo naye. Tangu tuko kwenye marafiki, ni mtu wa design hiyo. Yeye kuudhiwa kwake sio lazima uudhiwe na mpenzi. Hata mtu baki. Yaani mtu baki akikosea kidogo tukashamuuzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye utapoongea naye, kwa hiyo lazima uwe makini. Sababu apendi uongo. Yaani unaweza kupishanisha tu neno moja na lingine unaweza kujua huo ni uongo. Iko very sensitive. Hicho ndio kitu ambacho nimegundua hapendi. Kitu anachopenda ndio hicho niuliza. Kitu anachopenda, anapenda sana muziki. Na jamani anampenda sana Kanye West, Eminem. Yaani hao hata wakitoa wimbo lini atazishika zote. Yaani hao ndio wana muziki. Yaani anapenda muziki ndio, kuna muziki mingine anapenda lakini yeye watu wake anaowapenda. Yaani hata iwe nini. Eminem atoe wimbo. Kanye West atoe wimbo. Hivyo ndivyo vipenda. Kitu kingine anachopenda kuchora. Anajua sana kuchora. Ingawa nikimwambia nichore ananizungusha. Anachora na ile daftari lake ile kaweka michoro. Kwa hiyo ni anachora sana, anapenda sana kuchora na anajua sana kuchora. Kitu kingine anachopenda, ndio maana nasema kwamba kuna vitu vingi kama tunaendana. Vitu vingi anapenda kama anapenda sana utani. Yaani yeye utani kwake. Yaani sana. Mkikaa kitu kidogo akakutania, akafanya hivi, anapenda sana utani. Anapenda jokes. Kuchekesha, yani muda wote kucheka yeye. Anapenda, yani mkikaa naye anakuambia hichi cha kuchekesha, atakwambia hichi cha kuchekesha. Kitu kingine anachopenda kucheza muziki. Anapenda sana kucheza muziki. Pamoja na kwamba anapenda kusikiza wanamuziki fulani lakini kucheza. Yeye kucheza wimbo wote anacheza. Hata iwe taarabu atacheza. Lakini hiyo cheza yake taarabu atacheza kama nyimbo nyingine za kina Eminem. Ila anapenda sana kucheza. Yeye kucheza, yani ndio maana hata ukiangalia sherehe za ofisini wengi wanampenda. Anapenda akiwepo kwa sababu anafurahisha. Yaani akiwepo mule mtafurahi, mtacheka. Yeye akiwepo katika group lolote lile lazima achangamshe. Ni mtu ambaye yuko hivyo. So yuko very charming. Kitu kingine anachopenda kuangalia movie. Anapenda sana film. Film series. Kwa hiyo sometime hata ofisini kila mtu akiwa na shida ya movie. Sasa si una movie hii na hii? Tumkuta nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni source of movie tu. Sasa tukasema ofisini kila mtu amtegemea yeye ndo atuletee movie. Kwa movie mpya ikitoka anayo. Kwa hiyo anapenda sana kuangalia movie. Yeah. Kwa sometimes ndo wao katukuta, ndo maana sometimes tumekuwa pamoja. Mimi mwenyewe napenda movie. Wao kakuta hao tunatoka tunaenda kuangalia movie pamoja, tunarudi. Yeah. Kucheza, wote tunapenda kucheza, wote tunapenda. Mimi kama unavyoona napenda kucheka. Kwa hiyo mara nyingi akikaa ule utani wake utacheka mpaka. I set my eyes on you. Baby, I was stuck on you. Mamma mia, called for you. Make my body call for you.
all for you. Went back inside my dream to search for you. Looking like a dream come true, cause you make my dream come true. Baby, I will stand by you with you. Cause you are my woman, womanly. Cause you are so woman, woman sweet. Come here, Mr. Roman, romantic. Come and make you feel good or romantic. Cause you are my woman, womanly. Cause you are so woman, woman sweet. Come here, Mr. Roman, romantic. Come and make you feel good or romantic. Dreams to show you what I show them. Let's show them, show them, show them. Make you let London know. So romantic, oh yeah, baby, make you show them. Let's show them, you show them. Na Vero ni msichana ambaye nimetokea kumkubali kutokana na utendaji wake wa kazi, lakini pia ni rafiki mzuri sana. Na vitu vyangu vingi mimi wanapenda kushare na Vero kikweli. Na amekuwa mshauri wangu mzuri kwangu mimi, lakini pia kwa familia yangu. Kwa hivyo namkubali sana Vero. Naitwa Frank Mavura, wengi wanapenda kuniita Frank Samfrod, lakini pia Vero kikweli kwa katika maisha yangu ni watu wachache sana ambao nilitokea kuwakubali na kuwaelewa, na mpaka sasa hivi ni rafiki yangu mkubwa sana. Vero ni rafiki mzuri sana, mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema nashukuru Mungu kwamba nafanya nao kazi. Ni mchapa kazi, anawajibika, ni mtu ambaye sijawahi kumfuatilia kwa nini hujaleta hiki au hivi na hivi. Siku zote ni mtu ambaye amekuwa akimaliza kazi zake ndani ya muda, anaishi vizuri na watu. She's a good friend. Veronica nimemfahamu kama miaka mitatu sasa hivi, tumekuwa tukifanya naye kazi tangu tumeanza kazi mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye naweza kusema he's a friendly human being. Unaweza kufanya naye kazi bila shida yoyote, si mtu kukasirika, si kusikia amekorozana na mtu yoyote. Anafanya kazi yake kwa bidii. Siku ya kwanza kabisa anakuja TV1, nakumbuka niliingia tu katika chumba cha habari, nikamkuta dada mmoja amekaa mbele yangu. Nilichokifanya nilimuita kwa jina ambalo kiukweli yeye mwenyewe alishindwa kuelewa, lakini kutokana na uchamini wake alilipokea, unaona, lakini haikuwa yeye, ilikuwa ni mtu mwingine tofauti. Vero nimefanya kazi hapa TV1 ni mwaka wa pili na nusu sasa, kuelekea mwaka wa tatu. Mcheshi na yeye kama sasa, kama vile wanafanana baadhi ya tabia. Kwa hiyo ni vijana wa starabu, wako poa. Nakumbuka kipindi nakutana naye kwa mara ya kwanza, wote tulikuwa tumekuja kwa ajili ya TV1. Na ndo mtu wa kwanza alikuwa kuzungumza naye tokea nimefika. So she's kind, humble, yani yuko vizuri sana, mstaarabu sana. Vero nimekutana naye hapa TV1 na akatokea kuwa rafiki yangu, lakini kizuri zaidi ni kwamba pia mke wangu mimi ni rafiki pia mkubwa sana wa Vero, kwa sababu amesoma naye pia chuo. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika familia yetu ana nafasi kubwa sana. Ni mtu ambaye naweza nikasema Silas amejipatia kilicho bora, sababu kama unaweza kupata mtu maishani mwako kama huyu ambaye hamna shida ya kuwaruzana wala nini, nadhani ni kitu bora sana. Hayawi yamekuwa, hatimaye leo hii tuna sindikiza ndugu yetu anakwenda kuanza maisha yake mapya na mpendo wake Cyrus. Nampenda sana. Hatakuwa Vero yule tena, atakuwa ni mama mwenye heshima zake, kwa sababu tayari atakuwa kuna familia fulani ambayo na yeye anaisimamia kama mama wa familia. Katika maisha ya ndoa ni kupambana mwanzo mwisho. Bado binti mdogo, usikubali kuzeeka, kwa sababu haya ni maisha. Nakwambia mtu ukishaolewa unakuwa mzee, sijui nini, usikubali kuchoshwa. Hakuna kuchoka. Siku zote unakuwa ni mrembo kama ambavyo ulivyo, na siku zote unakuwa ni mbunifu kama ambavyo ulivyo. Na kusihi tu umpende mume wako, upende ndugu wa mume wako, usiwe mchoyo. Yangu ni hayo tu. I love you. Hey Vero, leo ni send off yako sweetheart. Oh, I can imagine ambavyo utakuwa umependeza. Nimewishi sana na natamani sana ningekuwa Dodoma leo hii, na unajua, lakini ningekuwa Dodoma nani angefanya taarifa habari leo? Yeah? So it's always labda uwe wewe au niwe mimi. So wewe kwa sababu uko huko, mimi imebidi nibaki, au sio? Ila my friend, na kuomba uwe na furaha, smile. Yani hapo watu wote wakushangae, wacha wakuone unajishaua, wacha wakuone vipi. It's your day sweetheart. Naomba utabasamu vile unajisikia moyo wako. And by the way, God bless you. And kwa mwanamke kusali ndo msingi wa kila kitu, unaelewa? Na huwa siku zote nakwambia hivyo. Kwa mwanamke ndani ya ndoa, msingi mzuri wa ndoa, mwanamke nafasi yake ndani ya ndoa ni kumuombea mume wake, kumpenda na kumsikiliza. Kwa hiyo jitahidi kwa hali na mali
uendelee kumwombea sana Cyrus, uendelee kumpenda sana. Na namaanisha kwamba kwa sababu leo ni send off, haimaanishi kama uache kusali. Sawa? Naomba utakapotoka hapa pia sali, sali na sali na sali. Kwanza unakuwa unamshukuru Mungu, unamtukuza, lakini pia unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kukuongoza kwenye kila jambo unalifanya. Roho Mtakatifu is always there for us. So, all the best, sweetheart. Dada huyo, anaolewa. Dada huyo, anaolewa. Bari, ishatolewa. Bari, ishatolewa. Dada huyo, anaolewa. Dada huyo, anaolewa. Bari, ishatolewa. Bari, ishatolewa. Take it in Dar es Salaam, ndoa, ndoa. Muulize maneno watu walioa zamani. Ndoa kuna mulima kuna mabonde lakini yote poa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.